Kwa majina naitwa Aisha Alex Katundu, ni katibu wa CCM wa kata hii ya Kawe, kata ambayo inaunda matawi 12 mitaa minne ya kiserikali. Leo hii katika kata yetu ya Kawe tulikuwa tunaadhimisha ama tunazindua sherehe za miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi ama sherehe za CCM. Kwa katika wilaya yetu ya Kinondoni, jimbo la Kawe, tulizindulia katika kata yetu ya Kawe. Leo tulikuwa na idadi ya wenyeviti wa mashina 904 ambao wanaunda jimbo la Kawe, ambao jimbo la Kawe lina makata 10, matawi 72 na wenyeviti wa mashina ni 904. Wote hao leo tulikutana katika eneo la Chama cha Mapinduzi kata ya Kawe. Lakini sambamba na hayo, tulikuwa tunakumbushana tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mtaa 24, ni lazima tukahakikishe Chama cha Mapinduzi kinashika mitaa yetu yote. Hivyo tulikuwa tumeekana sawa, viongozi wetu wa chama ngazi ya wilaya walikuwepo, mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Kinondoni ambaye ndio alitufungulia mkutano wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana wilaya ya Kinondoni, nashukuru sana jimbo la Kawe kwenye vituo vya mashina ambao ndio wana chama chao. Leo tulikuwa nao pamoja, tumeshiriki nao pamoja, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, kwa upande wa jimbo la Kawe miradi mingi imetekelezeka ndani ya kata yangu ya Kawe. Nikizungumzia mimi kama katibu wa chama, katika jimbo la Kawe ndio kata ya Kawe pekee ambayo imepata miradi mingi na ndio ambayo imetekelezeka kwa 95%. Kata ya Kawe tumepata kituo cha afya ambao mara ya kwanza ilikuwa ni zahanati ya kawaida. Kwa sasa hivi tumepata kituo cha afya ambacho kinachukua wamama wanaojifungua, lakini pia tumepata sehemu ya kufulia, lakini pia tumepata generator, tumepata ambulance, lakini pia kwa upande wa elimu tumepata madarasa mengi sana ambayo yamekarabatiwa, lakini pia mengine ambayo yamejengwa. Kwa hiyo hata uchukuaji wa wanafunzi safari hiyo umekuwa wengi kwa sababu uboreshaji wa elimu kote umekuwa ni mkubwa. Lakini pia tumepata barabara nyingi ambazo zimepitia mradi wa DMDP 30%, ambao na sisi kata ya Kawe tumepitiwa. Tumepitiwa barabara 9 ambazo zitakuwa na kilomita 11.9 ambazo nyingi zitajengwa katika mtaa wa Mbezi Beach A, kiwango cha rami, kiwango cha taza barabarani. Lakini pia kwa upande mwingine tumepata barabara kubwa upande mtaa wa Mbezi Beach B, ambao ni barabara inayotoka Essex kwenda ambayo inakwenda kukutana na ya baba ya chini ambayo inakwenda nini African. Lakini pia tumepata barabara nyingine ambayo inatoka kanisani kwenda mahakama mpaka kituo cha afya mpaka sokoni. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi kata ya Kawe tumepata utekelezaji wa ilani mkubwa sana kwenye kata yetu ya Kawe. Hivyo tunachukua nafasi hii kama mtendaji mkuu wa chama ngazi ya kata ambaye ndio mkurugenzi wa uchaguzi 24, tunakwenda kwenye serikali za mitaa, tunamwaahidi mama, sisi tuko vizuri, tutakwenda kusimama na mitaa tunamwaahidi tutairudisha ndani ya kata yetu ya Kawe. Hatuko vibaya. Mwenyezi Mungu atusimamie, tutakwenda kuiweka salama serikali yetu. Kwa majina naitwa Jacob Alois CCI, katibu wa CCM wa wilaya ya Kinondoni. Leo tumekutana hapa ofisi ya CCM ya kata ya Kawe, kwa maana ya wenye viti wa mashina wote wa jimbo la Kawe, jumla yao 904. Lakini tumekutana na makatibu tawi na makatibu kata. Tumekuwa na mkutano nao katika kutekeleza maelekezo ya chama. Kwanza kuwapatia maelekezo kuhusu sherehe za CCM ya kutimiza miaka 47 mwaka huu 2024. Lakini pili kuwapa sehemu ya 10% ya ada ambazo huwa wamekuwa wakizikusanya kutoka kwa wanachama wetu katika maeneo yao. Kwa tumefanya kazi hiyo, lakini pamoja na hiyo tumetumia nafasi hii pia kuzindua sherehe za CCM na miaka 47 kwa mwaka huu 2024 kupitia mkutano huu wa wenye viti wa mashina, makatibu wa matawi, lakini pia makatibu kata. Kwa katika sherehe hizi za miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM, tumejipanga kuhakikisha kwamba katika wilaya yetu kila kata itafanya kazi zote ambazo chama imeelekeza, na kwa uchache kazi hizo ni pamoja na kuingiza wanachama wapya wa kutosha, kuongeza ulipaji wa ada kwa wanachama wetu, lakini pia tunatarajia kusajili wanachama wengi zaidi kielektroniki. Tunafurahi pia chama wametupatia kadi za kielektroniki za kutosha katika wilaya yetu ya Kinondoni, ambazo tutatumia nafasi hii ya sherehe za CCM kuzigawa kwa wana CCM ambao wameshasajiliwa na kadi zao zimetoka. Na kwa sababu hiyo tunatarajia kuhakikisha kwamba katika kipindi cha sherehe za chama
chama kitaendelea kuimarika zaidi, hasa ngazi ya mashina, matawi na kata. Na sherehe hizo zitafanyika kwa ratiba kama ifuatavyo. Tarehe moja jumuiya ya vijana watafanya kwenye kata zote 20. Tarehe mbili jumuiya ya wanawake kata zote 20 za Kinondoni watafanya shughuli mbalimbali. Tarehe tatu jumuiya ya wazazi, na tarehe nne chama cha mapinduzi kitamalizia kilele cha maadhimisho hayo. Haya, wito wangu kwa Watanzania wenzangu, kwa maana ya wananchi wa jimbo la Kawe na Kinondoni, kwa maana ya wilaya yetu ya Kinondoni, ni kuendelea kuwaomba kuendelea kuiunga mkono serikali ya chama cha mapinduzi, kukiunga mkono chama cha mapinduzi, kwa sababu miaka 47 ya kuzaliwa kwa CCM inaendana na kazi kubwa iliyofanywa na serikali zake zote zilizotangulia mpaka awamu hii ya sita. Na tutumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo amefanya kazi kubwa ya kukiheshimisha chama, lakini iliyolenga hasa kutatua kero za wananchi katika maeneo yao.